Lau, mambo vipi? Poa poa, kwema. Kwema, uko vizuri? Niko njema. Bwana, ligi ikiwa inaendelea kuputwa, Young Africans bingwa mtetezi katupa taulo mbele ya Mbeya City kule Mbeya. Kutoa sare ya 0-0 inamfanya Young Africans kubakia na pointi 4. Angalikuwa wekundu wa Msimbazi, leo mko kiwanjani kwa ajili ya kucheza na Namungo. Mkishinda mnaenda kushikilia bomba pale juu. Kwanza tuongelee mchezo wa Young Africans. Kwako umeutazama vipi? Na matokeo yamekuwa magumu sana Mbeya, sio kwa Young Africans wala kwa Simba. Mchezo wa Young Africans kwako umeutazama vipi? Mchezo nimeuangalia, mchezo mzuri, lakini cha kuwapongeza tuwapongeze Mbeya City, walikuwa vizuri sana kuanzia kwenye fiziki na namna kuendea mchezo. Counter attack wanapiga vizuri. Kwa hiyo Yanga kwa mechi ile ya jana nataka wajipige kifua. Yaani mwenye kusikitika ni Mbeya City, wao Yanga nataka wapige kifua kwa matokeo yale ya jana, kwa sababu kwanza Baka alikuwa na kadi nyekundu ya dhahiri kabisa, amemkita mchezaji kwenye juu ya goti ambaye alikuwa anamvunja mguu. Kwa hiyo refa ni kama amemlinda, lakini hii nayo ibaki kwenye lisiti watunze. Sije mwisho wa msimu anasema Simba kabebwa. Mwaka jana mechi ya kwanza ya ligi na sisi na wao Kayoko kawabeba. Wakatunza lisiti na hii watunze lisiti. Kwa mwisho wa msimu anasema Simba anabebwa, Simba anabeba. Jana walikuwa na kadi nyekundu. Rais Baka angetoka, wale watoto walikuwa na urahisi kupata magoli mazuri tu. Na ile wamepata counter attack ya mwisho ni utulivu tu wa yule mshambuliaji ndio amewalinda Diara kwa sababu ya ubora wake. Kwa hiyo unaangalia mechi ilivyokuwa jana, Yanga walikuwa wanaweza kupoteza mechi. Kwa hiyo kutoka kwao sare ndio washukuru. Kwa hiyo kwa sisi nashukuru kupambana leo, naweza na nafasi ya kwenda kileleni, lakini matokeo ya uwanjani natakiwa uyaheshimu. Usiende matokeo kwamba kuona mtu ukapoteza wewe unauaga kwenda kushinda kwamba unaenda kileleni, kwa sababu wachezaji wanaocheza mimi siwezi kujiamulia nikasema nijipige kifua mbele, kumbe walioko uwanjani wanaweza sio wapambanaji, nitakuwa najiriziki mwenyewe. Kwa hiyo rais wakipambana, wakipata mchezo vizuri, inawezekana tukaenda kileleni, lakini inawezekana matokeo yakawa bora kwa Namungo akaweza kutuzuia tusiende kileleni. Kwa hiyo tunaheshimu mpira na ligi ni marathon. Kupoteza kwao Yanga huwezi kusema ndio tayari wao una nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa. Na wao wanasema sisi ni Kurwa na Doto. Leo Simba huenda naye akapoteza mbele ya Namungo. Sema kuti leo lizoea ndio limwangusha mgema. Maisha ya kuzoea waache. Na ndio maana wao maisha yao nadhani magumu zaidi kuliko yetu sisi. Sawa. Wana maisha magumu kuliko yetu sisi kwa sababu tumeanza msimu sisi tunanunua jezi, wao hata jezi hawanunui. Imekuja mechi ya klabu bingwa nyumbani, sisi tumefungiwa, wao hawajafungiwa, tiketi hawajanunua. Na hili tu nimwambie engineer endelee kushikilia hapo. Matiketi ya bure anaowagaia watu, anawaharibu vichwa mashabiki. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanaingia uwanjani wako zaidi ya 20. Wakiulizana alionunua tiketi ni wawili. Mwingine anakuambia amegaiwa klabuni, sisi tumegaiwa wapi. Yule aliyenunua anajisikia vibaya. Kwa mwisho wa siku hata ukiagiza mechi watu wananunua tiketi kwa kusuasua, wanajua kuna tiketi za bure. Kwa hiyo washikilie hapo. Hata kama wanaingia watu 5000 ndio hao wanaoipenda Yanga na wanatakiwa itolee jasho Yanga. Lakini matiketi ya bure yanawaharibu. Kwa hiyo mwisho wa siku naangalia sisi ndio wenye furaha. Wao kama muda wote hawana furaha kwa sababu hawanunui jezi, uwanjani hawaendi na timu yao inachukua ubingwa, timu yao inaitufunga Simba mara 4. Nashangaa kwa nini wanakuwa hawana furaha. Hawana furaha, wamekuambia hawana furaha. Wanaonesha mtu asiye na furaha ni namna matendo alivyo. Hataki kuvaa, hataki kusherehekea. Ndio maana hana ubingwa kwa sababu sherehe zao na mara nyingi mpaka waandaliwe supu. Kama kweli nyinyi mna furaha, nunueni jezi, timu zinafanya vizuri. Kama nyinyi mna furaha, nunueni tiketi, nendeni uwanjani. Hawanunui tiketi kwenda uwanjani, jezi hawanunui, jezi zimedoda. Mpaka wamesababisha viongozi wamewatapeli wafanyabiashara. Ni jambo baya ambalo hata nyinyi waandishi wanataka mseme viongozi wamewatapeli wafanyabiashara kwa sababu jezi haziuziki. Kisa tumemwambia jezi imetengeneza mkulanga. Kisa tumemwambia jezi yao ya skani. Tulivyoambia jezi ya iskani basi wamepagawa. Wametoa nembo ya GSM, wameweka nembo ya Nia. Wala wafanyabiashara wanunua jezi kwa nembo ya GSM wakaziuze wapi? Na wana mizigo kwenye maduka. Wana mizigo kibao hawajauza. Leo umebadili nembo. Badili nembo lakini jezi ndio ile ambayo watu wameikataa. Kwa umefanya nini? Ni kama watu wanajikoroga wenyewe. Kwa namna hii ni jambo baya, lakini nasababisha viongozi wajikoroge ni mashabiki. Viongozi wanapambana kuwaletea furaha lakini mashabiki hawafurahi wakanue jezi waisupport timu yao. Ni janga ambalo wanao. Sisi tuna furaha, wanatufunga lakini bado tuko happy. Tumeanza msimu tumejaza uwanja, Jairuti kaleta jezi bora, tumenunua, tuko happy. Lau ukitazama mchezo wa jana kwa Romain Folz, mashabiki kadhaa wameonekana wakisema kwamba atoshi pale Young Africans kwa mbinu zake. Lakini wewe umemtazama vipi Romain Folz na kile ambacho amekionyesha pale Mbeya dhidi ya Mbeya City? Wao wanaishi maisha ya kukariri, lakini vile vile kwenye mpira unataka nini? Baada ya vitu vyote unataka matokeo. Katika namna ilivyo mechi 7 Romain Folz amepata matokeo kasoro hii mechi ya 7. Mechi 6 zote ameshinda. Na kikubwa zaidi ambaye amefanya Romain Folz nje ya nchi, kocha wao kwa siku za karibuni hajawahi kutokea kocha amepata matokeo ya goli 3 ugenini. Wale Zarani ambao wanatoa uwanja walishindwa kuwafunga goli 3. CB wale wa Ethiopia msimu uliyoisha hawakuwa bora lakini wameshindwa kupata goli 3 ugenini. Lakini Romain Folz ameenda kupata goli 3 Angola.
Kwa wanapomponda wamponde kwa wanasema kwa nini, kwa takwimu. Takwimu zinaonyesha Romain Folz amefanya vizuri. Sababu yote kwa yote akicheza mtu vizuri asipate matokeo utasemaje? Wewe unataka acheze mtu vizuri lakini matokeo anapata. Je, unataka mtu acheze vizuri mwisho asipate matokeo atakuwa kocha bora? Kwa hiyo mwisho wa siku wanaweza wakajichanganya wenyewe. Wakamtoa huyu ambaye wanapata matokeo, wakataka mtu ambaye aje acheze vizuri mwisho wa siku matokeo yasiwe mazuri kwao, watakuja kujilaumu. Mimi nawaambia tu Romain Folz ni kocha mzuri kwa sababu ya takwimu alizonazo toka mwanzo wa msimu mpaka hapa amefikia. Kutoka sasa na Mbeya City kumechangiwa vitu vingi, hata ule uwanja sio bora. Kwa hiyo wasihamaki, wasianze kutoa milio mapema. Kwanza kutoa milio mapema, wanataka kuwachanganya viongozi wao. Wanataka kuwavuruga watoe kwenye msimamo, waanze balaa mapema. Kwanza vurugu mapema kama mwanzo, mwisho wa siku tunamaliza msimu wameshafukuza zaidi ya makocha 4. Mimi sioni shida ya Romain Folz. Yuko vizuri. Yuko sawa. Licha ya kuwepo ndani ya kikosi Mohamed Doumbia, Pacome pamoja na Max Nzingeli na sabu zilizofanyika wakina Kouma wote kuingia, lakini bado haikutosha kuvunja mfupa wa Mbeya City. Mara nyingi kukusanya wachezaji wengi unaojua wana vipaji au wazuri hawakupi matokeo inapopaswa, kwa sababu kwanza wanakuwa wavivu wa kutumana. Kwa namna tulivyojua kuna kipindi Madrid ile wakusanya kina Beckham, kina Figo, kina nani El Gratico. Kwa hiyo ikawa timu ambayo vile vile haikupata matokeo. Kwa hiyo namna ilivyo uweze kukusanya wachezaji wengi ambao wana vipaji wanashindwa kujituma. Unaona ambavyo hata juzi mechi ya klabu bingwa ambavyo alikuwepo Mpanzu, alikuwepo Ahua uwanjani, akawepo na Soa, ilikuwa na shida pale mbele nani anatuma. Lakini baada ya kutoka Ahua akawa amesimama namba 10 Abraham Morris. Unaona ambavyo Mpanzu alikuwa kama dogo anamtuma, dogo akawa anajituma. Kwa hiyo timu ikawa imebadilika. Kwa hiyo kuna shida ambayo ukiweka mastaa wengi, timu inakuwa na shida. Kwa hiyo namna ilivyo yeye mwenyewe kocha labda anakosea kwenye upangaji wa timu. Doumbia, Pacome na nani, mwisho wa siku timu pale kama inaingiliana, kwa sababu nani anamtuma mwenzake. Kila mtu anajiona star, mwisho wa siku hawezi kujituma kwa ajili ya timu. Hawezi kusafa kwa ajili ya timu. Na yeye anasubiri apewe pasi. Kwa hiyo shida timu inakuwa kama ina upungufu wa watu uwanjani. Ni shida zinatokeaga na mnaweza kupanga watu wengi wenye mfumo ambao wa star pamoja. Wengine wanasema kwamba sabu ya Maxim pia Nzengeli kutoka nje ndio iliyopelekea yale ambayo yametokea siku ya jana. Wewe umeona hivyo? Makocha tumekuwa wengi kuliko waliosomea. Shida inakuja nini? Yule kocha Romain Folz ndio yuko nao sehemu ya mazoezi, ndio yuko nao viwanja vya mazoezi mpaka anacheza nao mechi. Lakini vile vile wachezaji siku hizi takwimu zimeongezeka tofauti na zamani, kwamba wakati mchezo unaendelea mtu anafuatilia namna ya mikimbio yake mtu uwanjani. Taarifa zinatoka kwenye laptop zinaeleza namna ambavyo tayari mtu kutoka mwanzo alikuwa na speed gani ya kukimbia na muda huu amekuaje. Kwa namna alivyo wale wanaona zaidi kuliko sisi tunaotangazama kwa jicho la kawaida. Kwa hiyo inawezekana labda waliona kwa sababu kasi ya Maxi imeshapungua, nguvu ya mwanzo alikuwa nayo, energy ishapungua, na maana akafanya sabu. Lakini wewe kwa sababu unampenda tu unataka awepo. Hata juzi watu wengine tulitaka hata Mpanzu atoke, lakini Mpanzu ilibidi wamvumilie mpaka dakika ya mwisho. Huenda kocha aliona bado ana msaada, lakini kwa macho ya kawaida tulitaka hata Mpanzu atoke nje. Kwa mwisho wa siku makocha tulimekuwa wengi tusio na vyeti kuliko makocha wenye vyeti. Mwisho wa siku tuheshimu mpira na tuheshimu taaluma. Ni jambo zuri ambalo litatusaidia katika mpira kuliko kuwa watu wapiga kelele, kuliko kuwa na subira ya kusubiri zaidi. Kutoa suluhu kwa Young Africans katika mechi dhidi ya Mbeya City, kuna sheria nini kwenye mbio za ligi msimu wa 25-26? Ni taa nyekundu hasa kwa mapacha wa Kariakoo. Ni taa nyekundu na ndio wakae wajiangalie. Singida na Azamu wanawezekana wakafanya kitu msimu huu ambapo kama Simba na Yanga hawatokaa sawa kwa ajili ya kuheshimu mpira. Tukiendana na lenale zetu tulizonazo za Simba na Yanga, Azamu na Singida kuna kitu wanachofanya kwa sababu Ibenge ana timu kweli kweli pale kati, tunamwona Sadio Kanuti amesimama kweli kweli, wako sawa. Kwa hiyo tukifanya na lenale zetu za Kariakoo, inawezekana Azamu na Singida wakapita katikati, mmoja wapo akachukua ubingwa. Inawezekana msimu huu tukamuona Azam ama Singida, isiwe Simba na Yanga kama tulivyozoea. Perfect ya mpira ulivyoanza mwanzo wa msimu, kwa sababu Simba na Yanga wote hawachezi katika mpira ambao uliokuwa bora. Kwa hiyo unaona kabisa Singida aiza Azamu anaweza akapita katikati ya Simba na Yanga akaenda kuchukua ubingwa kwa msimu wa mwaka huu unavyoonekana. Sababu timu zimejipanga, lakini naona Singida na Azamu wamejipanga zaidi kwa makocha waliochukua Gamondi na Florent Ibenge. Ni unamaanisha kwamba wana makocha bora kuliko makocha wa Kariakoo? Bora hata wachezaji walionao na wachezaji wazoefu ambao wengi wamepita hapa Kariakoo. Kwa mfano Singida na watu ambao wamepita Kariakoo. Chama yuko Aucho, watu wengine kuna kina nani beki wakati yule Juma ametoka Simba. Kwa wana uzoefu. Lakini Kibabaga wametoka Yanga msimu ulioisha, nadhani wana uzoefu. Kwa hiyo wana watu ambao mpira wetu wanaujua. Mpira wetu wameshazunguka huku na huku wanaofahamu. Kwa hiyo ni namna ambavyo kama Simba na Yanga hatutojipanga na kupambana vizuri, unaweza katokea nafasi kati ya Singida au Azam akapita katikati. Kwa hiyo namna ilivyo kama Simba, tulete kocha mapema, tujipange kwa ajili ya mapambano. Ligi ya mwaka huu sio nale. Ligi ya mwaka huu ni ligi kweli kweli na ushindani unaonyesha kweli kweli. Marefa japo wana makosa sasa hivi anaanza kujitokeza madogo, wasimamie kwenye ukweli ili bingwa apatikane katika haki na kweli.
Sawa, umezungumzia kocha hapo. Kuna taarifa zinamhusisha Nabi, ameshaonekana hapa jijini Dar es Salaam akizunguka. Kuna taarifa zinamhusisha kwamba huenda akaungana na wekundu wa Msimbazi. Hizo ni hadithi za watu watetesi, kwa sababu akikuona sehemu anataka ujue. Unaweza kaniona mimi kituo cha polisi kujua nishakuwa askari, kumbe sehemu ile ni njia. Nabi keshakuwa Mtanzania, Nabi ameshakuwa kama Matumbi, kwa sababu nasikia na makazi yake Kigamboni. Kwa hiyo muda mwingine anakuja tu kwa ajili ya kutuliza akili yake, baada ya kufukuzwa kule anarudi nyumbani kuja kutuliza. Kwa hiyo kila mtu akimuona anasema yuko mjini. Labda watu hawajui taarifa kwamba Nabi ana makazi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo muda mwingine anakuja kwa ajili ya kutulia na familia yake, kurefresh baada ya kazi kuwa amekosa. Ikitokea wamemchukua maviongozi ni sawa, sina doubt ya kusema mimi nitazuia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko mbali, siwezi kudoubt, lakini siungi mkono kama Nabi aje kuwa kocha wa Simba. Lakini kama viongozi wataamua ni wao, sina namna. Lakini kwa siku za karibuni hakuna kocha ambaye ametoka Simba akaenda Yanga au kocha wa Yanga akaenda Simba. Kuwepo ni Mzirai tu ndiye aliweza kufanya vitu hivyo. Na kocha wa makipa yule Mbrazili ndiye alienda Simba, kocha wa fitness naye toka Yanga yule Mtanzania akawa wa medical nadhani alitoka Yanga naye akaja Simba, lakini kocha mkuu hajatokea siku za karibuni kwamba amefundisha Simba akaenda Yanga au kafundisha Yanga akaenda Simba. Ikitokea amekuja ni uamuzi wa viongozi, lakini mimi kama mimi siungi mkono. Kwa historia hiyo ndio imekufanya usiunge mkono ama una sababu zako binafsi? Kwa namna ilivyo sio sababu binafsi, lakini kwa namna ilivyo kila timu ina mfumo wake. Mfumo wa Nabi na sisi Simba nadhani hauwezi kuendana, lakini vile ni mtu ambaye amehudumu pale Yanga kiasi ambacho kama alipanda kupanda DNA. Ishakuwa DNA kumbadilisha awe kwa ajili ya Simba, japo kazi ni professional, inakuwa ngumu. Unaona ambavyo ni vile hata wachezaji wanaenda, performance ya Chama alivyokuwa Simba sio performance ambayo ameenda nayo Yanga. Unaona hata Mohamed Hussein sasa hivi japo inaonekana watu walimlilia perfect, anakula mbao ndefu. Kila kitu kina takwimu ambazo zinaonyesha ukishakuwa upande fulani kwenda upande fulani kwa kubalike inakuwa sio jambo rahisi. Unaona hata nani Mkude katoka Simba kaenda Yanga, japo kapewa mechi ya Mamelodi kaonyesha uwezo mkubwa, lakini mwisho wa siku mpaka anaondoka pale na zaidi ya mechi tatu. Kwa sababu ya miko ilivyo, watu kukuamini moja kwa moja inakuwa ngumu. Kwa hiyo nadhani atakuwa kwenye mazingira magumu ya wakati wa kazi, kwa sababu namna ambavyo alishajenga DNA ya Yanga kuja kubariki na Simba unakuwa mtihani. Kwa rahisi kukaa kidogo akijikwaa, unajua tunamjua huyo tayari, sababu watu tayari imani na wewe ni ndogo. Hicho ndo ninachohofia na ambacho siwezi kudhani kama viongozi watafikia daraja la kumchukua Nabi. Ila kama wataamua familia yote kwa yote siwezi kukataa. Ila tu cha msingi mechi jioni ya leo saa 2:30 tununue tiketi twende kwa wachezaji wote. Nadhani klabu bingwa tulikosa. Sawa. Kwa kama tulikosa twende tukaangalie mechi, tuendelee kununua jezi za Jairuti. Nadhani nafasi yetu kuendelea kufly. Wenzetu tushawapiga KO, wanahangaika kubadili nembo za jezi, hawana namna. Mwaka huu hawana jipya. Asante sana.